unakaa bunge na fitina hapo. So mumesikia mara mingi wanasema Sudi haendagi bunge, bado hujaisikia. Ndio ile kwa hapo ulisa parto. Mimi siendagi bunge. Mimi naenda ngo tafuta mimi mkarabati ndio ile vitu nafanya. So kama wewe unaenda kuchukua bunge na fitina alafu unasema ati Sudi anatoa pesa mingi. Kwa usijali na siku nimepanda ndege nimeenda Tanzania, nimeenda wapi, nimeenda kwa nafuri kwenda kutafuta mawe. Fanye ujinga wewe. Na nitapado itafanya na nitaendelea. Na ya mwisho, sisi wengine ni wanafunzi wa William Ruto. Tukiwa wengi, na hata mimi nataka niombe viongozi wengine, ninaona wanakemea viongozi wadogo, ile huyu rafiki yangu Msongo amesema, tafadhali kila mtu wako na ruhusa kutembea Kenya mzima. Hakuna mtu anaambiwa usiende hapa, kila mtu atembee. Leo niko na pesa ya watu wengi, nimekuja naye hapa, niko na pesa ya Ishungwa, niko na pesa ya nani, niko na pesa ya nani, au na watu wengine hapa. Alafu mtu mwingine anasema hapo ati huyu asiende hivi, huyu asonge hivi. Tamini. Hii serikali ya Kenya kwanza, kila mtu alichangia. Kila mtu alichangia. Na mimi nataka niambie viongozi, sisi tuheshimiane. Rais akiwa pale, naibu wake akiwa pale, tuheshimiane. Na pia tunaomba rais na naibu wake pia mtuheshimu. Hatuwezi kukubali mtu anakuja anataka kufinya viongozi wadogo. Sisi tumesema 2027 viongozi hao ni wawili. 2032 Mungu ndiye anajua. Nani amekwambia kwanza tutafika 2032? Situombe Mungu kwanza tufike 2032 ndio tuvuke. Lakini mama akusema ati wewe huyu kiongozi haisi, ati sasa mimi nianze kupigana na huyu MCA ama huyu msichana alikuwa anaomba kero mendre. Ati sasa akitaka kutoa kichwa ni gonge. Inafaa huyu msichana akitaka mafuta mimi ndio nipe yeye mafuta na ndiye tembea. Sio mwanga. Na tuwache vitisho. Mambo ya kutisha watu jamani. Na kwanza mimi usinitishe. Mimi nimefanya mambo mengi, yani mimi na hata hata nakaanga hivi na mjaka tu Mungu asante. Kwanza kama hata ni sentali ya huruma hiyo niwe. Mtu mwingine hawezi niwe. Na wakati tuit ni kimwe la Ruto, mnanne. Nitulili. Agora 30 ages makatwa. Ama kita tu mtu mwingine aita. Okay. Akiami, agami, amani ni wewe. Maana hapo, so tuache kutishana. Hii vitisho ndogo ndogo tuache. Tafadhali tuache. Na kama mtu uko na kesi na mtu mwingine, acha kutumia mtu mwingine. Enda kwa mtu yenye uko na kesi na yeye. Wale watu wengi walikuwa wanaongea pale kesi wako na kesi yao tofauti na mtu mwingine pale. Bado watafuta mtu ako na kesi na yeye wanapitia. Sasa unapitia na malaika watu wadogo, utazali. Sisi ni watu wadogo sana. Na jambeni mtusamee. Mimi nafsa ninaomba msamaha. Kama kuna pesa ya mtu nimechukua nikaleta kanisani, ukuje nikurudishie. Tafadhali. Nimekuja hapa leo, na nimekuja na pesa mingi. Na mimi niko na pesa. Kwanza hiyo anaongea na niongea ati niko na pesa mingi, niko na pesa. Hakuna na pesa mingi. Kimi ya rabi wa kura, nikitaje ukwenda ukiki, kimi ya nani? Na kiko ni kwa ya kesho. Arambo mwenyewe ni hiyo pesa mwenyewe hii ndio ndio mwenye. Mkibusho ni mimi tu yani sasa hivi mimi sasa. Hapa tangia hiyo interview tu mimi ni kitu kana leo sasa kwetu mimi ni lazima kinyo ngine ni jambo la mimi jambo la kimya. Hadi ya juu kile ngine hata hapo ya pi. So mimi mna gai. Mimi mna gai ni hapo juu ni. Hapa sasa ndio ndio. Kuna ndio ndio hapo. Kwa hapo ndio kumbe ni. Kesi ndio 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 kile dai mtu mbwa ni kile mtu mstari mtu mbwa ni kile mtu mstari. Hivi mungu mwani mbunge ya kieka ya kumandasi tini ili ito ali ili wacha mwani tuheshimiane wana na tuombe mungu ya ukweli. Mina umbaga mungu ya ukweli na bisho ambo bisho mwani ujina msengwe mwani ujina msengwe na mungu asa ya ne mungu na nyungu hei nyungu kutota mungu hawa tomaru hawa wendati asa ya kiyoko sasa hii kwa alini hii hii jita na usudi maasa ame president maasa ame deputy president maasa ame urota na tukuli. Atiri tiri yang tiang mungu najwa, jadi mungu aku kaisu mana awalnya kasu mana dari sekolah, kaisu mana awalnya kasu mana bonjo kan,
Kalau gubernur sana kan mungkin dia jadi yang kesesion. Alam itu yang dia kira itu alam itu mungkin dia lihat 12 million. Kalau yang dia sedih kuat, apa menjadi tu mungkin dia jadi pun lupa. Ini terjadi kita 12 million. Ini jadi semak mak yang dia lakukan di dalam. Apa ni sih? Apa ni sih? Dari ni mana main paling? Amosa, ibu mesti ni tu ulang otak kuat. Pilihan kali sesuatu. Jiran ini nak uji, isoji untuk bintiran yang ini uji. Suka bintang yang kumpul ada kau uji ni. Nih uji tu apa isi? Nih latar belakang kita isi. Uji sebulan kita pun dah bintang. Kita kita belum bintang. Kita dia nanu. Ia waktu mula je uji tu. Ane mana sini? Ufama je jauh kau miu. Orang negara sejuk tu kau miu. Tiada jaya jaya sejuk kau miu. Waktu tak mana? Kumi, jadi zaman, so ira zaman ini, ira tu tu kan cuci zaman ini, agi ira ini tu cuci le, kuda je. Jangan sahaja kebajikan cuci je, cuci juga ni, kene ni, rasa semua jodoh boleh tak suri. Makanya kalau bismu dia tu ni bintu cuci kami, anggi hari tu bagi kan kau ni, bintu cuci mandu, kau ni fusti ni as, tu bagi kan kau ni awi, bagi kan lagi ni, tu mula pergi, kumpul kan ni. Asal buat sahaja jaga buat murni. Adik tu kerja kerja makan ni lewat ni tu tu mesti begini. Lainan ada ini. Kui kui mu itu tu lorong ni yang murni ini sih. Wajar macam tu. Kasih kasih macam tu. Murni tu, murni tu. Tapi kasih kerja bantu. Tunggu aja sejarah ni.